jameni ya maisha ataja kutumiza siku nyingine na simu langu laitana sijajua. Hii serikali jameni natukata pressure. Hey, mke wangu yapige. Hello mama Amina. Ndiyo niko hapa dukani. Ndiyo maji ya ugali uko shamshamsha ama vipi? Ndiyo. Ah, mwanangu nimefika hapa dukani unga yenyewe shapande kwa shilingi 200 inaelekea juu. Mimi mwenyewe nimetembea na shilingi 80 mfukoni nitafanyaje? Haya sasa fanya hivi. Hiyo maji ya ugali, hiyo maji ya ugali ndiyo. Kama ishachemka sibasi mkaogelee nami na kwa sababu ugali shakata mwanangu hii serikali sijui yapitishaje. Ndiyo. Utaona haya basi haya mambo tutaangalia kesho kwa sababu ugali. Haya mambo tushamalizana nayo yani hiyo maji mioge tu.